Asante sana senator. Asante senator. Dakika moja mheshimiwa woman, 1 minute please. Watu wa Busia hamjambo. Kuna kijana ameniambia niongee kama nimevaa hii jacket. Sijui ni kwa nini. Watu wa Busia hamjambo. Hamjambo tena. Wale wezi wa Nairobi tumewatoa. Lakini watu wa Busia, nataka kuambia hivi. Siku za kuambiwa tupigia fulani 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 zimekwisha. Zimekwisha. Mara hii watu wa Busia tunajipigia kura wenyewe. Tunajipigia kura tusisemwe sisi ni maskini. Ninataka kusema hivi. Sipingi baba. Lazima kura ya juu, baba ni mweupe kama pamba. Baba ni mweupe kama pamba. Lakini hapa chini tuchague watu wazuri pia. Haya mama. Sasa Busia wewe, nataka useme jina yako pale umesimama tafadhali. Wana Busia. Wana Busia. Naomba kura ya baba. Tafadhali tupigie baba kura. Na yako. Na